Njia namba 4 ya kawaida kabisa ambayo Mungu anaitumia kuongea na sisi ni ndoto. Ni ndoto. Ayubu 33:14 hadi 16 hadi 18 utaona anasema huwa ninasema nao kwa ndoto lakini hawasikii wakati wamelala. Sasa si kila ndoto ni ya Mungu, zingine ni kwa sababu tu umeshiba, zingine ni kwa sababu tu umewaza sana, lakini zipo ndoto za Mungu, zipo. Mathayo sura ya 1, usiogope kumchukua Maria kwa mkeo, mimba yake sio kwa nguvu ya mwili au ya mwanadamu, ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni kwa njia ya ndoto. Yusufu alishaamua kuachana na Mariamu kwa siri, lakini Mungu akamrudisha. Mathayo sura ya 2, rudi nyumbani, waliokuwa wanamtafuta mtoto Yesu wamekufa. Hapo walikuwa Misri. Kulikuwa mna simu enzi zile, lakini Mungu akampa ishara kwamba unaweza kurudi nyumbani. Ilikuwa ni kwa njia ya ndoto. Okay, namba 5, Mungu anatumia watu wengine. Mungu anatumia watu wengine. Pia Mungu anaweza akatumia watu, ukaona watu watatu wameongea jambo lile lile na hawafahamiani na hawakuepo kwenye hilo tukio, lakini ukaona watu watatu Mungu amewatumia bila wao kujijua, wakaongea kitu kile kile, ila wewe ukikisikia ukajumlisha unasema hapa ninaambiwa kitu. Mathayo 18:16, neno litathibitika kwa mashahidi 2 au 3. Matendo sura ya 6, wakasema chagueni watu 7 walioshuhudiwa na sisi wote kwamba wanafaa kwa kazi kama hii. Kwa lazima sisi wote tusikie sawa sawa moyoni. Wakamchagua Stefano na wenzake. Okay. Namba 6 ni kwa mazingira. Mungu anaweza akatumia situation. Mungu anaweza akatumia mazingira ya nje kuongea na wewe. Mathayo 16 anasema, mbona mkitazama juu mnasema leo dhoruba inakuja? Mbona mnajua kuzitazama nyakati za dunia, hamjui kuzitazama nyakati za kuja kwake Mwana wa Adamu? Kwa hiyo Mungu anawekaga ishara kwenye mazingira. Na Mungu akikusaidia kujua kuzisoma zile, basi unakuwa umeongozwa na Mungu. Kwani unajuaje saizi ni saa ya kupanda mbegu? Unasubiri usikie, usiogope kupanda mbegu. Njia ya kawaida sana, Mungu anakunyeshea mvua ya kwanza, mvua ya pili, mvua ya 3. Ukiona kumbikumbi wametoka unajua twendeni, masika hiyo. Kwa kuna vitu tayari Mungu ameweka kwenye mazingira. Ukisoma Mwanzo sura ya 1 14 hadi 19, mzunguko wa dunia pamoja na nyota na sayari zimewekwa ili kututambulisha majira na nyakati. Majira na nyakati. Kila mtu amepewa hiyo mkononi. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo mazingira yetu yana sauti fulani ambazo ni ishara za majira na nyakati za dunia ili kutuongoza usikosee. Kuna vitu vinafanyika kwa majira. Huwezi ukapanda mbegu wakati wowote. Unapanda mbegu wakati uliokubalika. Sasa hizo 6 ni njia za kawaida. Zifuatazo sio za kawaida. Hizo 6 nilizokupa, kila mmoja wetu hata kama umeokoka leo unatakiwa uweze kuzisikia. Ndio za kawaida sana ambazo Mungu amezitenga kutusaidia tusipotee njia. Hizi zifuatazo ziko 6 na zenyewe sio za kawaida. Hizi ni kama karama hivi. Kwa hiyo usizitafute hizi, subiri tu zikupate. Usizitafute hizi acha tu zikupate. Mungu atachagua akupe ujumbe kwa njia hii au la, lakini usilazimishe. Ukilazimisha, wale roho wadanganyao wanaweza wakakuletea hizi. Kwa hizi bwana, unatakiwa tu uzisubiri zitokee. Zikitokea sawa, lakini zile zingine zilizotangulia zile ndio za kwetu na ni za kawaida. Lakini zifuatazo pia Mungu anazitumia, ila sio kawaida, sio mara kwa mara. Okay. Ya kwanza ambayo kwenye mfululizo wetu sasa itakuwa namba 7 ni maono. Maono ni kama ndoto, lakini inakuja hujalala bado. Unatembea unaona maono. Umekaa unaona maono. Inakuwa kama ndoto, kama unahamishwa hivi.
Sasa ukisoma Matendo 10, Matendo 9, Matendo 16, unaona watu waliopata maono. Huyu alikuwa anaenda Dameski kuwaua Wakristo. Akapata maono, akamwona Yesu, akamwambia mbona unaniudhi? Wengine wote hawakuona isipokuwa yeye. Matendo 9, huyu alikuwa amelala kwenye dari huko juu, kwenye zege ya kule juu wanakoanika nafaka, wanakoanika nguo. Akapata maono, akaona kitambaa kinashuka kimejaa wanyama ambao katika Kiyahudi hawakutakiwa kula. Huyu Matendo 10 naye alikuwa anasali, anaitwa Cornelius. Akaona maono, malaika anamwambia nenda Yafa kamuite Petro akusaidie kuelewa habari za wokovu. Lakini hujalala, lakini unapata picha. Hiyo inatokea, lakini sio kawaida. Ni njia zisizo za kawaida. Namba 8 ni neno la maarifa. Neno la maarifa. Korinto wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 5. Unatokea kujua bila kuelezwa. Sio picha, ila unangamua tu, unapata hiyo taarifa. Kwa mfano Matendo sura ya 5, Petro alikuwa anakusanya sadaka, wanaweka kwenye miguu yake pale. Anania na Safira wakaleta sadaka iliyo editiwa, wakaiedit sadaka ya Bwana. Petro akajua bila kuelezwa na mtu, akajua. Manake ni neno la maarifa, the word of knowledge. Au Mathayo 12, Yesu yuko kwenye chakula na watu wakaanza kumsema vibaya kwa kunongoneza. Yeye yuko upande wa pili wa meza, akajua na akawaeleza mbona mnawaza uchafu. Wakashtuka, wakaangusha na vikombe. Hiyo haijaandikwa, nimeongezea tu. Lakini walishtuka. Amejuaje? Wanawaza tu moyoni. Yeye akawaambia mnachowaza. Hiyo inaitwa neno la maarifa. Halafu pacha wake anaitwa neno la hekima, the word of wisdom. Neno la hekima naye ametajwa kwenye Wakorintho wa kwanza 12. Yeye anakuja kukupa solutions sasa. Anakuja kukupa way forward. Anakuja kukupa ufanye nini baada ya kujua ulichojua. Nimesha kujulisha. Sasa ufanyeje ili utoke kwenye hilo tatizo. Kwa mfano kwenye Wafalme wa pili sura ya 2, watu walimwambia Elisha, maji ya mji huu ni mabaya. Wanawake na wanyama wa kike wanaharibu mimba wakinywa maji ya mji huu. Wanazaa mapooza. Sasa hapo huhitaji tena neno la maarifa kwamba kwa nini watu wanaharibu sana mimba. Maana umeshajulishwa ni kwa sababu ya maji. Lakini kama tungekuwa hatujui kwa nini watu wanaharibu mimba, tungehitaji kwanza neno la maarifa. Inawezekana ni moshi wa viwanda, lakini Mungu akawaambia ni maji. Kwa hiyo hapo tayari wamelengeshwa kwenye maji. Sasa tunatokaje kwenye hili tatizo? Neno la hekima likaja. Chukua chumvi, iombe, panda hadi kwenye chemchemi maji yanakotokea, tupa ile chumvi kwenye chemchemi, halafu tuma neno, sema nimeponya maji haya. Na ndivyo ilivyokuwa. Atukuzwe Yesu sana. Okay. Yohana 9 ni habari ya yule kipofu, amezaliwa kipofu. Yesu akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Mbona kuna mwingine alimbandikia mikono tu akaona? Kwa nini huyu anamwambia akanawe? Hayo maelekezo ya tunatokaje kwenye tatizo, unahitaji karama ya neno la hekima. Unaweza ukaiomba hata kama sio ya kwako, maana kuna watu neno la maarifa, neno la hekima ni vya kwao, washapewa. Hawahangaiki. Akikutazama tu anajua tatizo lako na anajua utokaje. Kuna watu wana karama hiyo yani. Ila sio kawaida. Ni watu waliochaguliwa na Mungu. Ila wewe unaweza ukaomba, Mungu hii sio yangu ndio, lakini niazime tu kwa leo. Nitoke hapa. Nafanyaje kutoka hapa? Akakudondoshea wazo. Okay, namba 10 ni unabii. Unabii sasa ni pale mtu anapojua na kusema yajayo au yaliyojificha. Inataka kufanana na neno la maarifa. Utaiona pia imeorodheshwa kwenye karama za Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Unatoa taarifa za mambo yajayo. Kwa mfano Matendo 13, kanisa likaenda serikalini na kusema njaa kubwa inakuja. Njaa kubwa inakuja.
Huo ni unabii. Namba 11 ni sauti ya ndani. Sauti ya ndani ni sauti, sio wazo sasa. Na nimesisitiza hapa, sio wazo. Ni sauti kabisa. Sio wazo, ni sauti. Ila unaisikia peke yako, tunaokuzunguka hatusikii. Hiyo inakuwa closed voice of God. Enclosed voice of God. Isaya 30, utasikia sauti nyuma yako, njiani hii. Kwa hiyo utasikia, lakini wenzako wote waliokaa na wewe hawatasikia. Kwa mfano kwenye Matendo 9, Sauli alipoanguka chini alisikia kabisa, mbona unaniudhi? Wenzake wote hawakusikia. Hiyo inaitwa enclosed voice of God. Alafu namba 12 ni open voice of God. Ni sauti ya nje, ya waziwazi. Wewe unasikia na wenzako wanaokuzunguka wanasikia. Kwa mfano kwenye Mathayo 3, alipotoka kwenye maji, Yesu alipotoka kubatizwa, watu wote wakasikia, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Hata walipokuwa mlimani, Marko sura ya 9, Mungu akaongea wazi wazi akasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Anawaambia Petro, Yakobo na Yohana, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Kila mtu alisikia. Lakini kuna wakati wewe unasikia, wenzako hawasikii ulichosikia, wanasikia ngurumo kama Yohana 12. Hiyo bado inaitwa sauti ya nje. Kwa sababu wanaokuzunguka wamesikia something, kitu juu yako. Kwa hiyo Mungu amewaficha kusikia sauti, kusikia maneno, lakini kwamba kuna jambo limefanyika juu ya huyu mtu, Mungu anaruhusu wewe usikie sauti ya wazi, wenzako wasikie ishara kwamba umesemeshwa. Apewe sifa Yesu. Haya, kwa hiyo sasa tumuombe Mungu atupe usikivu wa ndani. Usikivu wa ndani. Usikivu wa ndani ninamaanisha atupe a fine tune. Sadaka yetu ya leo tunaiunganisha na jambo hilo. Mungu atuboreshe usikivu. Atuboreshe. Tusiwe tena na tashwishwi. Atuongezee uwezo wa kusikia, aongeze volume. Aongeze volume. Nimeweka vitu 7 hapa, lakini nisidhani kama nina muda wa kuvitaja. Aongeze volume. Labda nitumie hii hapa moja tu kati ya point 7 za kuongeza volume, kuongeza sauti. Wakati Mungu anamwambia Musa, panda mlimani uje na wazee 70, wakapanda kutoka kwenye kambi ya watu wote, wakakwamia pale katikati ya mlima, na Mungu akasema inatosha hapo. Wakapewa roho ya Musa na wakafungua chakula, wakapata ushirika mtakatifu, na Mungu akaonyesha utukufu kidogo. Alafu Musa peke yake akaambiwa panda mlimani, akamalizia safari mpaka kwenye kilele. Kule ndio nimeita daraja la kwanza. Walipo stop wazee, daraja la pili. Huku kwenye umati huku, daraja la 3. Sasa baadaye Musa akakaa sana mpaka wakahofia amefia huko. Kwa hiyo wakatelemka isipokuwa Joshua. Joshua akakataa kuteremka. Wakati Musa amemaliza yale maagizo, anatelemka daraja la pili, ndio anamkuta Joshua. Huku chini wale wazee walioteremka mwanzo wameenda kuongoza uasi kwamba Musa amefariki, ameondoka bila kuaga. Kwa hiyo tutengeneze ndama. Walipokuwa wanatengeneza ndama na kuanza kuishangilia na kuiabudu, Joshua akasikia ile kelele. Na Musa akasikia akiwa daraja la kwanza. Mungu akamwambia Musa teremka. Joshua akamsubiri Musa. Musa aliposhuka kama Joshua akasema, afadhali bwana umewahi, tuteremke kule chini, nasikia sauti ya kelele, vita kule, kambi wamevamiwa lazima. Ndio Musa akasema hiyo ndio shida ya kuwa daraja la pili. Sio sauti ya vita, ni sauti ya ibada. Mimi nasikia ibada, wewe unasikia vita, mimi nasikia ibada. Wote walisikia kitu kimoja, lakini walikitafsiri tofauti. Kilichotofautisha ni level. Tuseme wote kiwango. Kwa hiyo ukitembea chini ya kiwango, hauombi vizuri, husomi neno vizuri, huabudu muda mrefu, unaweza ukasikia, ila ukasikia vita wakati kumbe unaambiwa kuhusu ibada. Kwa hiyo Mungu akuze kiwango chako. Hiyo ndio sadaka yetu ya leo. Tunamwomba Mungu atuongeze kiwango. Ukiwa chini kidogo, si mnajua hata tukiwa tunatembea kwenye barabara, kwenye magari, ukienda bondeni
network inasumbua, si ndio? Ukipanda mlimani network inakuwa nzuri sana. Kwa ukiongeza kiwango chako pia cha kiroho, kiwango cha ibada, ukiamua kuimba nyimbo chumbani kwako, imba 5 basi badala ya 1. Utakuwa umeongeza. Unasomaga sura 1, soma sura 3. Ongeza kiwango. Unaomba dakika 10, omba dakika 30. Unaongeza kiwango. Sasa mtu wa namna hiyo mita bendi zake zinanasa vizuri kuliko yule ambaye anaomba kwa kubipu, anasoma kwa kubipu, anaabudu kwa kubipu. Mmenielewa watoto wa Mungu? Haya, shika sadaka, tusimame tumombe Mungu atuongeze kiwango ili usikivu wetu uwe bora. Shika sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana.